Mkuu wa Jeshi la Kujenga Taifa kwa kuweza kuratibu haya yote na kuweza kufikiria hili jambo ambalo ni la msingi kabisa na ni muhimu ndani ya Jeshi la Kujenga Taifa. Lakini Jeshi la Kujenga Taifa kama ni sehemu ya jamii, leo ni mwendelezo, tumeona tuje katika hospitali hii ya Chamwino kuungana na wenzetu wazazi. Kwa kuwa Jeshi la Kujenga Taifa ni sehemu ya jamii, lakini wazazi pia ni sehemu ya Jeshi la Kujenga Taifa. Kama ilivyo majukumu ya Jeshi la Kujenga Taifa, malezi ya vijana, uzalishaji mali na ulinzi. Kwa hiyo tukaona sasa wazazi nao ni sehemu ya Jeshi la Kujenga Taifa, kwa sababu wazazi hawa ndio wanaotupatia watoto ambao tunakwenda kufanya malezi ndani ya Jeshi la Kujenga Taifa. Na watoto hao ndio hao hao wazalishaji mali. Watoto hao hao ndio sehemu ya ulinzi. Kwa hiyo tukaona ni muhimu tusimalize maadhimisho haya kabla hatujakumbuka wazazi ambao ndio chanzo cha Jeshi la Kujenga Taifa. Tumeona tuje tutoe zawadi ya sabuni, Pampers kwa ajili ya shughuli hii. Lakini sambamba na hivyo vifaa tulivyogawa, tumekuja kuungana na wenzetu wa hospitali kwa ajili ya shughuli za usafi wa hospitali kwa ujumla. Kwa niaba ya mkurugenzi mtendaji wa wilaya Chamwino, mganga mkuu wa wilaya, napenda nichukue fursa hii kushukuru Jeshi la Kujenga Taifa kwa kutufanya kuwa sehemu ya maadhimisho yao ya miaka 60. Tunawashukuru sana. Ni watu ambao tumekuwa nao karibu sana sana katika kuhudumia jamii yetu. Tumekuwa tukiwatumia mara nyingi kuomba msaada pale ambapo tunakwama. Huko wakati tuna wagonjwa wa referral na wakati mwingine tunakuwa gari labda halipo, tumekuwa tukiomba msaada na wanatusaidia. Tunawashukuru sana sana na tunawapongeza pia kwa ushirikiano huo walionao kwa jamii. Kwa kweli tunaomba waendelee na moyo huo huo kusaidia jamii yetu. Mungu awabariki sana. Tunawashukuru sana sana sana. Yangu naitwa Rafa Kombe. Tunapenda kushukuru kwa zawadi tulizoletewa. Pia tunashukuru kwa maadhimisho haya, kwa muda huu uliofikia. Tunaomba waendelee, pia tunawaombea na sisi kwamba waendelee kuwa strong ili waendelee kutulinda na tusherekee miaka mingi zaidi na zaidi ya jeshi letu. Tumefurahi na tunashukuru sana.